sana tuwe tuna imizana ibandante na kwa sana tuwe tuna imizana.
kuyatenda mema yale yenye tija hasara magwana. Soma vyema Qur'ana, ni vizuri waja kuyatenda mema yale yenye tija hasara magwana. Nazo zile swala kwetu ziwe sana, kukithirisha kuyatenda mema. Ni vizuri waja kuyatenda mema yale yenye tija hasara magwana. Sio tukukesha kwa yasona maana. Shazi si zidi zama.